DJ. It doesn't matter if you are wrong, just make it right. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Wow, thank you very much. Thank you. Tumore ilo hiru ega. Kapi sana. Ikarede. Thank you. Utukatiri karaide. Jitekeria inada ge kaidano. Interfere program yanyo. Sama? Are you okay? Yes. Utukatiri, jitekeria itude kaidano. Juga mauduma ya Mary. After all is said and done. After all is said and done. Kanaka ukara heago iyo. Nikiwi. Kalihago no. Kalihago mitagio no. You know, as I was sitting there, they were that on your neighbor. Number two, Keoina Magua, Neomaraga Mamua, Nahomo Ehera. Nadani Kerilia family, I told you, you were here. Keoi was a very caring young man, very caring to the mother. Natana Ruara, Natigate Auga. Niaga kila nina nyumba. Na hivyo natuleke kutika Keoi. Natutike Mwale. As we always do. Todumadiko madhila kide matiadhila. Jiraye. But ogo toki na neodo aja abeno. We have an opportunity. Gotigere la nare. Mwanoyo ni lado mamlea. Kaigana. Ate kugio nifidi. Ate malete kia uko uko. Mwadwete kia it's possible. Mwashimua, kanyobakaru muidato kega. Kega kenaga sitting room. Doria shiulia haha. Gatigiria magana maigana. Mwakare matano. Kanyobakaru ugaru kama vatika na kaihiga. Mamua watonye. Ona kiona kafuri ya morio. Ako ona nyoba. Ara maruga noya keke. Noto yuke ugo. Baisa isho sieko. Etito tuena sio. Dage kaidano. Mwoto wadhi orame nyaga. Niara heaga kio ibeira. Kira fugi yake. Uga makero. Family. Damu hiti vya na dhuariga siya wero. Direna agilimahana matano. Kama atewa kioi. Newe sinia. Mwede igana. Mwede hanelira hau. Mwede ki. Mwede jira hii. Kamari kwa mama na iguru ujire iwi, fafa hii. Chiriki giri. Investors ilu kama haji. O alama maa, the investor. Onamu wa shimu walu kama. Nuhuala tulilegi ya jabeno, dehera kidu. Na heo na bereko. Ona huta. O investors. O investor. Ona nikeshi kane idhimu, hea idhimu ila uthiru. 5 minutes, we have 500,000. Ona kira doi kumi 50-50, it's done. Sveptibo, oka. Ogo tuheke, ni wala raga mwana keo ke mutu raga divitali. Nahiro napa. Norali lede kuhu dela beasio de ahone, dana hona. Kifao, 20,000 hapo, kwa muka rabati napa ya dimo. Na muka hura rohiru wega, chula. Kero. Kifao, karo hemi. Na napa nila menya nile kone kumuhe. Eneroka na kamali ya dimo. Inamuruga mirele nyubeo ya, kusawa, siaga kuhigana, mkokela. Ikomi karismati karohemi nyaga kevao karohemi negataruo ya maino yangre osio no enyita kawera na nungo kweta kwa nyembo yunisio maino yangre na josefaita josefaita kutitikani ya duwa siode weke kwa siya kune sigana oka maina ikomi maino yangre karohemi. Nanaba ni heo. Adomera naba.
rogamai, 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 rogamai. Are investors, are mego kokai. Oyetago hucha. Niwe wemuka oretori yaga muno haria, Vika Road, Blue Springs Hotel, na niwe waramu wadekite, na oka na kashi. 10,000 Kenya shillings. Thank you. Josephita, wa princess. Nega so ikage uye mwenye wanaga karuru. King Horse. Sigana. 10,000. Karo hemi. Netoradi kato tiragi. Bas. No shogi. Joel. Joel mose pene investor. Sospita kio inwekia. Giri. 10,000. Joel karo hemi. Hako nila menya neule pia oka. Haya, na bende atura atuma. Ne 0721 5 11 3 4 8 3 4 8 0721 0721 5 1 1 5 1 1 3 4 8 3 4 8 haya Sospita Kioi Kioi haya Nie Kukin Lodge yes 5000 5000 Karo Hemi thank you haya Dile Getie Mheshimiwa Mheshimiwa Wakama Mheshimiwa Vika Farmers. Vika Farmers. 5,000. 5,000. Karo Hemi. 10,000. Vision 10. Thank you. Mheshimiwa. Kade. Karo Hemi. Chua. Asante. No go tigarete. Where? Leu ai. Nye nyadeka 5,000. Very good. 5,000. Aimi arama namanya ne marikedo. Aya. Kwa namanya. Aya. Natolute eta isi ya madiko. Natokare ike. Isi kwa za yadi yere uiteri inesi wale. Sani. Bende kitha ini arama nyamu taidano. Bend together 5,000. Yes. No radica. Garuya Junior. Garuya Junior. 5,000. Now I go to order on a tariff. 5,000, eh? Thank you. Hey. Mario Nika Madeno. 5,000. Asante. Apostle. Where Apostle? What was he gonna? Apostle. No, where was he gonna? Idano, nesi ya dekwa aposto, 5,000. At mutumishi elita mira, 5,000. Na waga kuruta pesa isi niyo kuwana we. Nuka atuerea nuka aruta. Te John. John Karioki, 10,000. Etika deke? 3,000. Kwa dhiri, weta kwa dhiri na we, duwa weote 3,000. Kwa dhiri. Ate? Faristas walionga, 1,000. Leu ikai pesa ina shuwe the mwena shiu. Nariam, Samitu. Jokere na parege. Apo tige. Samitu ako. Oka. Ewa wina. Jeff. Kwa wana hana na kira kire. Jeff. Ah. Kwa wana hili hapa wazo. Kwa tuwa speed hapa. Mwana kioyo. Hale maudu mele meke kile mutu ugatiri. Au gadari mutu we mwega. Kaya yake mwe pia. Samitu. Tue haha. Totige tuwa kanyoba na kanaka kama ome. Gini mira koe le kwe samito. Karo hemi. Chua. Iye. Idano. Tuma no leo kaa oime. Sawa. Unebi ya kwe daka. Manatini nyuma MC ni maudumako. Edu ni kogu waneka deke. Meche ikira. Jogu wa choroge. Eko. Nagate wache. Hore na joe li. Gai. Toniyang. Gini idano. Hule itanyang gruro yega. Toniyang gruro yega. Iye. Eha. Tani kagata. Gai. Weta wakata. Ai ni mei kagira mari. Aya, apa isa? Ola menyari agen dae. Isya. Mwishimu wa jogu wachoro. Mwishimu wa jogu wachoro gena ni mune nebi ito. 5,000. 5,000. Asante mwishimu wa. Thank you very much. Ola menyari agen pendi gena ili ito. Amu tumire mpesa wone. So kera naba. Na bera tratuma. Ya suspita kioi. Ne 0721 511 348. So kera. 0721 511 348. My chairman, what amko? Ngapi? 5,000. Nora deka? Naba. Sitomena isi. Tanaka Arusi. Dona dama presa. Umudukwe na rawa wadasi. Siao. Kama atewa kioi, ona makine ya nagaiga na ta family. 5,000 Kenya shillings. Ubera ya alame na cash. Alame na cash kwa kutu hatu na tumeuko on alame na kwa hivyo. Kanise karema. 1,000. Mwadu wada wena cash. Wena cash. James Jogona 1,000.
we mudu ena cash, whether ni mia, miatano, elfu moja, nilete. This is the only good thing we can do to this family. Just that. Kama yako si ya namba ya simu, umuradurate. Nemo ike mpesa ine? Emo eshimu wadhieko? Weshimu wa goko. Niaole wadhimu. Mena siku. Naole wadhimu, no mwoi. Mena wakinyas. Nemo natawa kwa, mwoi ulea mweshimuwa. Umwene nebiyasa kwa katoreza. Mwangi. Mutugate ni mwangi. God bless you. 1,000. Pidia mweshimuwa mwambia tunajenga nyumba. Maome milionea. Mutugate ni. Kuma karatina gilimo wacha. Kanaka haruse. Atugate ni. Chia di mwine. Asante sana. Niana. Cash. Yes. Cash. Nakole wadhimu duwe niyeli. Muka uwe atugatiri niyeli. Ini mutikura na maudu. Aya, vice chair. Vice chair. Chairman. Mweshimua. Mwabuwa, nilari ya debele ya doi. Unadena mikrofoni. Turena pesa siya kutika tuwa kira mamu wakeo. Ina uthomidi ya kanaka hake. Na adu mararu takiri nilogu watatuko zina igiru. Eh, riwa ya. Ni wega. Ni dama wa ole murata wako ni kodego ohurirwo. Tutingirwa uko ne sigana. Ege. Ikomi kuma ku MCA. Karo heavy. Ah, kula isi sioda nenda ku hoera. Nimo ka musokia. Ni na sokio. Aya, hare akejoti. Akejoti ha. Atokira kero aidi. Yo, tawuru tire miaka 50. 50 years. Boma. Prisina mo yaki 2000. Iko 5000. Michael Kai. Na tuki. Michael Kefakeroa. Elitamina no shakinya shakwidano. Thank you very much. David Mori 1000. No more na tete inywe. Kwanza ai mimi. Roro mosquito. Kuna Wagi. Wagi. What is the calamity? 5000. Urotoka muno we. 5000. Aye. Good. No. One more time number 0721. 0721 tabomeri atiriri. Hata kama ni shilingi 100. Hata kama ni shilingi 100. Hata kama ni shilingi milioni si milioni kama hakuna 100. Okay? Yes. Ogwe tokia dakiri 500 si 500 kama hakuna 100. Weka kwa hii namba. 0721 511 348. So Peter Kioi. Fokera. 0721 511 348. Inaire. Thank you. Ore ai Sergeant Sorega. Nige kutendeka. Ona Sergeant Soradimo. Ni kodosio weka check yes thank you aya doeri ya temu roli ya mudugera kuthomithia mwana tamu mene besigana aya arado merako magwa no atuire magwa ari mudu tam giri era we 25 giri 25 ate gaturi ne giri tam the foundation ya galewa mudu na kedaga the mudu uraigwa nie kwenda ku adopt mwana o githomoini. All right, tondoriwe guikara na showe na mama we na tata we mudu kwenda ku adopt mwana o githomoini ati kuri athomagira o tamu no utware kindu kuo wo koiguru ona ko ni tamu imwe eno tamu imwe aha gwita kwa tia brother joroge mutiuke hali ali magwa muranu tawe muranu tawe na hawa yi working kama na mai ndali modulation bogas bwana siwe matinoka content creators bwana siwe mune gere kidui eto tiugire mutite kwa bogas riu mutagwo content nemo kone gere kwanza castro media eha koria eh na koria ya gire pia eha ni okay koria modo kio ke thomithia mwana ucio tamwe ke mwe ona ko ni we ke aga tatukana mwako ucio 25000 good noki ona to kinyo rute ciothe no uge 10000 na ke mudu uge 10 ne hari uki keti ora uga ta keti
kete kuruwa tamu imwe wina kamwa koi inoro idano no urute thank you they are here kete ii mbogo mwote hini na mwote joa ilina kete muiguane uwe waruta idano joa ilisho iti ikanate ya iaduli dai na ke samidu na kero na tiko mwagu kerela ni kumo uwa tamu mwere asa toka na mwere ele tamu na mukadeka kero samidu tam nima nake charismatic mukarabati gitao mukunyi tana nao kana ndio kumbi wae wiki ndio mike ruano akutaidia kana charismatic mukunyi tana na hiyo ni tamu wewe gite mwaka dwa inama Mike. Lazi mungu na ole saje msuwe kukiru wega. Haya. Ole JC. Ata tutiko maigariki. Na ndela manyatuare ikia. Kule na noe iteka ili time. Ili time, ya. Leo kwenda katiriri. Toti kwenda haroto kukia nabara. Yes. Aini anege pio. Yes. Mete kire moke haa oote. Aini oote. Na kutire upcoming. Mudo oote na mwini. Mwini. Oke haa. Mie kutu ita rubo.